we deka moja uko na bura ako na bura we manu ako na bura eh uko na bura eh ako na bura ako na bura wacha wacha we wacha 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 eh tanawira ko na bura eh wa ko na bura bura de uko na bura uko na bura Most of you have seen this training video, these guys fighting, and you are wondering how it went down. So ujamaa alienda pale town akitafuta poko. So akapata poko mwenye alimridhisha, akamchukua, then akalipa do. Sasa zile wameenda pale kwa room jamaa apate services, jamaa anapata kumbe ako na bura. Huyo poko manzee ako na bra na ni mwanaume. Sasa huyu jamaa venye aliona hivyo na huyu jamaa si gay, akaanza kuambia huyo poko amrudishie do. Huyo poko akaanza kuresist. So akaanza kufight hapo, then wasee wa hoteli wakakuja wakamwambia you can't fight in here. Waende wapiganie nje. So venye alikuwa anapigania nje, huyu jamaa akaonyesha watu kwamba huyu jamaa ako na bura na ni mwanaume na anajiweka hapo kama dame ati ni poko. So guys, what will you do if you find yourself in such a situation? Umepata poko alafu unapata ni mwanaume, utafanyaje?